kizazi kipya kuna vipaji vya sanaa taji na si tuko on tours tuna kick doors my outlaws ku switch us my uppercut my jab my quad kwa yule let's do this kitu kwa record unaweza dhani to live break unaweza dhani to live break bank of baroda after kuama ile plot iko na choi kwa autofoda sasa tuko kwa bed sheet za saroba maboda magova hawezi to stress na hoza amepotelea ocean's 11 watu hawezi ka stretch mpaka magistrate atoelo ingine ya kuwa ka stretch kuwa void njeve unaweza dhani to live break unaweza dhani to live break Kandore na nguo AKA Budu Kenge Napigia MC po senge Kuwa kaba kuwa chinki huni jina ni jenge Jiga ni lenge Bado na ngoja kuwa kenge Uliza Frank Na nindo fundi kama CUK Double U Flani jangu kikundi Vipanga kwa instru Majabu ya bundi Utani kuta kwenye kona mariko ni mem kaba sim na mpokonya Keja patikani kwa sasa shabo nyoka Nikiendelea angalau kweka kiba Ama fala angazao wana nichimba Ni kamera imepata Al-Qaeda imetosha tempa tosha tupo tosha chemba